Utapika zile dawa za kienyeji. Mimi unaambia hivyo. Abara mimi na uji kai. Sasa wewe unataka kupika kweli. Unajua mimi ni deadly. Wapi? Hiyo mpaka uni prove. Umesema mimi ni mtoto wa kijijini. Kwani sisi wa mjini hatujui kupika? Mimi nasema hivyo by the way, ni wewe umesema so. It must be nice. Yeah. Utapika. Ni sawa. Sasa umesema nini hizo? Ni utapika. Angazi mate, wino, Kiswahili mingi. Sema tunatoka hapa, tunaenda kwa nyumba, tunaenda kupika. Sasa mate na wino zinaingilia wapi kwa upishi? Chakata. Mimi bora tu. Usipike dawa za kienyeji. Sawa. Cheki. Toka. Shia. Enda jipeleke. Kutatwende. Toka hapa. Usipe hivyo. I'm going to go to the house. Si ume.
Aki wewe. Mbona huumi? Aki alfa, sawa. Okay. My daddy, he meant.